isimiwe. Wewe kama ulichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka mitano. Utabaki ndani ya ODM, utatetea sera ya ODM, utafuta amri ya ODM, mwongozo ya ODM mpaka bado miaka mitano, sio? Manake wanachungwa ndio walikuchagua wewe. Kama ulichaguliwa kama mwana Wiper, wewe ni mwana Wiper. Kama ulichaguliwa kama mwana Jubilee, wewe ni Jubilee. Kama ulichaguliwa kama UDA, wewe ni UDA. For Kenya, for Kenya. Kama ulichaguliwa kama NC, wewe ni NC. Umefunga ndoa kwa miaka mitano, mpaka ufuate mwongozo na sheria ya hiyo chama. Lakini ikiwa kama wewe umehuko katika bunge, wewe ni MCA, wewe pale chama imetoa amri, imesema hii mswada inakuja kwa bunge, hii maneno inakuja kwa bunge, uchaguzi kwa bunge, sisi kama wana ODM tunapiga namna hii, wewe huna chaguo lako mpaka upige vile ODM inataka. Hiyo ninafanyika hata katika House of Commons kule Ulaya, kule Congress kule Marekani, kila mahali ambako wanatupati demokrasi. You must follow the party whip. Lakini kama wewe chama inasema hii mswada tunapinga, wewe unakuja kuunga mkono, wewe umevunja sheria ya chama, unakuwa the whip. Unafanya nini? Unafanya nini? Sasa kama hawa chama imesema hii mswada ya kuongeza ushuru tunapinga, kama ODM tunapinga, kama Azimio tunapinga, wewe ni mbunge wa Azimio na nakwenda kuunga mkono, wewe ni mpumbavu. Wewe ni nini? Wewe ni nini? Chama ina haki ya kufanyia wewe nini? Kuchukua hatua ya damu. Chama inaweza kuchukua hatua ya damu. Wewe unatoka hapo, unapenda kufanya kitendo cha usharati, tunesha umalaya na ile chama ambaye ni dini yetu, ati wewe unakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo gani? Wewe umekuwa malaya ya kisiasa, umekuwa mkahaba, umeenda pale kinyume ya vile wale watu wako ambao walikuchagua, ati mimi natafuta barabara, mimi natafuta si hospitali, mimi natafuta nini? Hakuna barabara na kwenda kupata kwenye ikulu. Wewe sasa umewacha msimamo ya chama chako, umeenda kwa upande kingine. Wewe mpaka uchukuliwe hatua ya kinidhamu. Chama ina haki ya kutufia wewe hatua ya nini? Ya kinidhamu. Hiyo. Lakini wewe sasa unasema mimi nimetoka katika ODM, lakini nitakuwa mbunge miaka mitano ijayo. Hiyo yako, hiyo yako. Tutaonana na wewe. Tutaonana na wewe. Kama umeshika makende, umekuta kama umejaa mkono yako. Wanasema hizi maneno, utaenda mahakama, utazunguka miaka mitano, mimi nitamaliza tu katika bunge. Hata hiyo mahakama tutakuja kufuata wewe. Hiyo mahakama tutaleta marekebisho. Wale majayes ambayo wanakaa na hiyo namna hiyo, tutahakisha wametoka. Tutawatoa. Manake we cannot sit and tolerate judiciary trying to undermine multi-party democracy in our country. Kwa wale ambao ni wanakuwa ni majayes ambayo wanachukua hongo, kwa hongo kuchelewesha uamuzi, tutaonana na wao.